Na mtazamaji, siku chache tu baada ya kukutana na seneta wa Marekani Chris Coons aliyezuru Kenya hivi majuzi na pia kumkemea vikali balozi wa Marekani humu nchini Meg Whitman kwa kusema kuwa uchaguzi wa Agosti 2022 ulikuwa huru na wa haki katika historia ya Kenya, kinara upinzani Raila Odinga amesafiri nje ya nchi. Msemaji wake Dennis Onyango kwenye taarifa kwa vyombo vya habari amesema kuwa Odinga alisafiri Ijumaa jioni kuelekea Uingereza kwa ziara ya kibinafsi na kadhalika ya biashara. Onyango alisema kuwa Odinga pia atatumia fursa hiyo kupumzika, jambo ambalo huwa hapati nafasi ya kufanya kila akiwa humu nchini.